wote ambao mko hapa ndani, mabibi na mabwana, Wasafi tumekuwa kwenye utaratibu mzuri sana wa kuhakikisha tunaponya roho za watu kupitia vipindi vyetu mbalimbali. Lakini tuna kipindi kimoja cha Jumapili ambacho kwa kawaida iki huwa kimebeba nyoyo na roho za watu wengi sana na wameokoka sana kupitia hapo. Pigieni makofi mengi sana kwanza kwa hilo. Makofi mengi sana tafadhali. Na hapa ndio time ambayo huwa namuona mkurugenzi wangu wa vipindi bwana Nelson Kisanga. Asante sana bosi wangu. Umetisha sana kwenye haya maeneo. Kwa heshima kubwa kwa siku ya leo, sisi tunafanya vitu vyetu kwa misimu. Sasa msimu wa kwanza wa kipindi cha Jumapili ambacho tunasifu na kuabudu umekwisha. Kwa tunaingia kwenye msimu mwingine. Tungesema ni season hii ni season nyingine. Kwa tunaingia kwenye msimu mpya wa kipindi chetu kipya cha Jumapili. Makofi mengi sana tafadhali kwa Wasafi. Na sasa bila kupoteza muda, nitaomba tuelekeze macho yetu huku. Lakini kwa sababu ni jambo zuri na la kupendeza, wale wenye afya njema nitaomba msimame wakati tunapiga makofi mengi sana. Mkurugenzi wa vipindi, uko poa? Nitaomba tusimame kwa pamoja. Ladies and gentlemen, naomba tuelekeze macho yetu huku sasa. Naomba wote tusimame na tupige makofi mengi sana ambayo jicho lako kadiri. Shusha kidogo. Jamani, makofi mengi sana kwa hao tafadhali. Na sasa niwaombe hawa mnaoona ndio watangazaji wapya wa kipindi kipya katika msimu huu mpya. Makofi mengi sana kwa hao tafadhali. Ukisikia Wasafi hatuna jambo dogo, ni hatuna jambo dogo. Tukiweka tunaweka watu wakubwa na waheshima. Sasa naomba watangazaji tafadhali, naomba mje hapa mbele ili watu waone kwa uzuri. Kofi mengi sana kwao. Sasa iko namna hii. Bahati nzuri sana dada yetu Christina ni umeshaponya nyoyo za watu wengi, unahudumu sana. Kwa hiyo tutabarikiwa na wewe kama mhudumu. Utaendelea kutengeneza kizazi chetu na kizazi chetu na kizazi chetu. Tunaamini kupitia hapo familia nyingi sana zitakuwa sawa sawa. Makofi mengi sana kwake tafadhali. Lakini pia tunaye mtumishi wa Mungu. Prophet, umefanya kazi zikubwa sana. Tunaheshimu sana. Na tunaamini kabisa kabisa kupitia kwa huduma yako na huduma ya dada yetu Christina, watu wengi watapita kwenye mstari. Makofi mengi sana kwa Prophet tafadhali. MC Madevu, najua ukimaliza miezi sita na wewe utakuwa mtumishi mzuri. Ukiwa pamoja na watumishi hawa nguli, tunawategemea sana. Jamani, hawa ndio wataingia kwenye msimu wetu mpya na kupitia kwao Mwenyezi Mungu atatupitishia neema zetu. Tunawapenda kuliko mnavyofikiria na tunaamini kupitia kwenu taifa litasonga mbele. Asanteni sana. Asanteni sana. Jamani, kidogo kwa niaba ya wote, tukiwa na mama katikati tena tunafanyaje? Sisi lazima tupate hata neno kidogo. Karibu sana. Bwana asifiwe. Nasikia kunyenyekea sana kwa meza moja na mtumishi wa Mungu nabii. Mimi ni mdogo sana kwa kitu. Najua si platform ya kutengeneza umaarufu, lakini naona jukumu tena la Mungu kwetu kwa ajili ya kuwahudumia watu wake. Hivyo nikiwa mbele ya like hii, niwaombe tena niwe mdogo kuliko wote. Ninyi mtaniongoza chini ya uongozi wetu wa mkurugenzi na viongozi wenginewe. Naomba niwe mdogo na mnielekeze, sijui mnifundishe. Na
Niombe wa Tanzania, tuombe. Sio kutaka jina, sio kutaka umaarufu, lakini naona ni utumishi tena mwingine, kazi nyingine tena ya kuwatumikia. Na hatutaki kuharibu, na hatutaki kuharibu sifa ya Mungu, na hatutaki tuanze kitu tuache njiani. Natamani Mungu atutumie kwa kadri apendavyo ili tufike level nyingine. Amen. Baada ya kusema hayo, ninawatakia utazamaji mwema wa kipindi chetu kipya cha Sunday Worship every Sunday morning. Karibu. Hallelujah. Binafsi naweza nikasema naishukuru sana Wasafi Media na mkurugenzi wa Wasafi kwa kuona kwamba kuna jamii kubwa ya watu ambao hawana nafasi ya kufika kwenye ibada kila Jumapili. Hivyo wanaweza wakaabudu wakiwa majumbani mwao au sehemu za kazi kupitia media hii ya Wasafi. Niseme tu Mungu akibariki chombo hichi, na Watanzania watarajie kukutana na mkono wa Mungu huko walikokuwa majumbani kwao. Wapenzi wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Kila ninaposikia jukumu la kuwahudumia watu katika mwavuli wa Yesu Kristo, mimi huogopa. Lakini sauti moyoni mwangu inanongona kwamba Yesu aliyeyapanga haya atatangulia, na yeye atakiongoza kipindi. Mtuombe ili tusionekane sisi, bali Mungu aliyetutuma. Jamani, makofi hayatoshi haya. Alafu nilikuwa ninaona kama tayari shughuli imeanza. Mungu awabariki sana. Sasa wewe, tutaendelea na kazi baadaye. Mtumishi wa Mungu, naomba nikuruhusu, lakini dada Kristina, wewe usiondoke kwanza. Tuna mgeni mmoja kutoka Rwanda. Tuna mgeni wetu kutoka Rwanda. Sabora TV.